stingy. Okay, these are the type of people. No, hindi. Sisi mwenyeza kujingize siku mwenye kimangonya tiwani. Ni bara utana. Msichana mrembo mpaka mika balaka rakuta kudakaza umaskini yako hapa nje. Uno, kuliko nikusikize. Afadhiko niende niangalie zile advert za Murugo Herbal Clinic. Zinaweza kusaidia mtu kutafuta dawa ya corona. Nilidhani makeup imebeba akili, kumbe akili imejaa mafi, ndio maana unaongea choyo. Jipanguze wewe msichana. Tumeona video zako, tumeona video zako. Credit kidogo na mke na unaposti hizo video kwa Instagram. Unaposti video na nini? Msichana mrembo lakini unaongea takataka tupu. Kuliko nikusikize afadhiko niende niangalie timetable yangu ya kunyonga. Ala? Tuone gani kuna furaha kati ya hii kitu na hizo vidole zako. Ama unadhani hiyo kitu ni mti yeti utaninyima ikauke mwage matawi? It's when a trash, tupende kwa dustbin mtu ache. Unauma hapa. Unafanya nini hapa?